kuhusu kukamatwa kwa watuhumiwa wa unyang'anyi wa kutumia silaha, kwamba jeshi la polisi liliwashikilia watuhumiwa watatu akiwemo Msafiri Peter Mwakonje mwenye miaka 46, yeye ni mkazi wa Usangu wilaya ya Mbarali. Kuna Boniface Hudson Shupa mwenye miaka 36, mkazi wa Matundas wilaya ya Chunya, na Onesimo Mbolisi Mwachawi mwana miaka 38, mkazi wa Makongoros wilaya ya Chunya, kwa tuhuma za kujihusisha na matukio ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Watuhumiwa hawa walikamatwa mnamo tarehe 15 mwezi wa kwanza majira ya saa 5:45 usiku huko mji mdogo wa Makongoros wilaya ya Chunya, katika misako inayoendelea kufanyika na jeshi la polisi dhidi ya wahalifu wanaohusika na matukio mbalimbali ya kihalifu. Katika upekuzi uliofanywa, watuhumiwa walikutwa na silaha bunduki mbili ikiwemo pistol moja na gobole moja zilizotengenezwa kienyeji na risasi 10 za shotgun, simu za mkononi 3, tochi moja, panga moja, kofia mbili za mizura, kofia mbili na mizura miwili ambavyo hutumika katika kufanya matukio haya ya uhalifu. Watuhumiwa wote walihojiwa na wamekiri kuhusika kwenye matukio mawili ya unyang'anyi wa kutumia silaha, ikiwemo tukio la tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2020 lililotokea majira ya saa 3:30 usiku huko Matundasi, ambapo walivamia duka la Andreas John mwenye miaka 22, mfanyabiashara na mkazi wa Matondo, na kumpora pesa taslimu shilingi milioni 1,100,000 pamoja na vitu mbalimbali vyenye thamani ya shilingi milioni 5,490,000, na kumjeruhi mke wake aitwaye Sarah Frank mwenye miaka 21, mkazi wa Matondo. Upelelezi wa tukio hili unaendelea na mara baada ya kukamilika watafikishwa katika vyombo vya sheria ikiwemo mahakamani. Lakini pia watu hawa hawa tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 2022 saa 2 usiku walivamia duka la maeneo ya Mnazi Mmoja huko huko Chunya na kuiba pesa taslimu shilingi milioni 1,925,000, ambapo pia waliweza kuiba simu na vitu mbalimbali vya dukani. Kufuatia matukio haya, jeshi la polisi linatoa wito kwa wananchi wote kushiriki katika kuhakikisha maeneo yote wanayoishi yanakuwa salama, hasa kwa kutoa ushirikiano wa kutoa taarifa zilizo sahihi kwa wakati ili tuweze kuzifuatilia na kuweza kuzifanyia kazi, hatimaye kuweza kuwabaini. Mwisho wa siku, basi maeneo yetu yawe salama, na hata jitihada tunazozifanya katika utafutaji wa mali, basi kila mmoja wataja wao kwamba sasa mifika tu maji.